Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapenzi watazamaji. Karibuni tena katika silsila ya vipindi vyetu tiba na tabibu na saha za family doctor. Wapenzi watazamaji, katika kipindi chetu cha leo tutaangazia swala muhimu la high blood pressure, hypertension, ama kwa Kiswahili watu wengi wanasema mtu ako na pressure, yani pressure ya damu yako kupanda. Mpenzi mtazamaji, hii pressure ni nini, ama mtu akisema ako na pressure inamaanisha nini? Damu inazunguka katika mishipa ya damu katika mwili, na kile chombo ambacho kinasukuma damu katika mwili ni moyo wako. Kwa hivyo ule moyo kila ukijikunja ama kila ukicontract, ukijifinya na kujirelax, inasababisha damu iende mbele ama damu ijipush ama damu ijisukume katika ile mishipa yako ya damu. Hii inasababisha ile pressure ama ile kiwango cha damu, nguvu ya kiwango cha damu kinachotembea katika mwili wako. Mara nyingi mkienda hospitali, mtu anaona pressure yake, imeambiwa uko na pressure yako ni 120/70, ama pressure ya juu iko 140, ya chini iko 80. Hivi ni viwango ambapo nyinyi wapenzi watazamaji mnavijua ama mnavitaja: pressure yangu ya juu iko kiasi fulani, ya chini iko kiasi fulani. Hasa hii pressure ya juu na hii pressure ya chini inamaanisha nini? Ule moyo kila ukijifinya unasukuma damu mbele. Na moyo unajifinya ukipumzika. Unajifinya ukijipumzika, yani una contract ukirelax. Hasa ile ikicontract inasukuma damu mbele, ndio unapata ile pressure yako ya juu. Na wakati moyo umerelax na ile umetulia, ile damu pressure yake inashuka, ndio unapata ile pressure yako ya chini. Hii ndio ile asili ya hivi vipimo vya pressure, yani 120/70, ama pressure ya 130 juu 80 chini. Hii ndio asili yake. Wakati ile moyo umejikunja ama umecontract kusukuma damu mbele, na wakati ule moyo umerelax. Mpenzi mtazamaji, kwa nini tuzungumzie kuhusu kiugonjwa wa pressure kupanda? Kwa sababu pressure ikipanda inaweza kukuletea athari nyingi katika mwili wako. Inaweza kudhuru figo zako, inaweza kudhuru moyo wako, inaweza kukusababishia uwe na ugonjwa wa baridi ama ugonjwa wa stroke. Watu gani ambao wako kwenye hatari ya kupata huu ugonjwa wa pressure? Watu ambao wako na mtu katika jamii yake ama members of their family ambao ako na hii shida ya blood pressure. Waafrika wako katika hatari kubwa ya kupata huu ugonjwa wa pressure. Watu ambao hawafanyi mazoezi, watu ambao wako na mwili mikubwa, hawa ni watu ambao wanakuna shida ama wakuna hatari ya kupata huu ugonjwa wa pressure. Watu ambao wanakula chakula ambacho kina chumvi nyingi pia inasababisha pressure yao ya mwili ipande, ambao wakuna hatari ya kupata huu ugonjwa wa high blood pressure. Watu ambao wanavuta sigara, watu ambao wanakunywa pombe, pia hawa katika hatari ya kupata huu ugonjwa wa pressure. Mpenzi mtazamaji, ugonjwa wa pressure, utajuaje uko na ugonjwa wa pressure? Mara nyingi unasikia watu wanakuja clinic ama katika mjitamaa wetu utasikia mtu kichwa kikiruma mali fulani, basi ujue pressure yangu ishapanda. Oh, mimi nikisikia kiasi hivi na ujue basi pressure ishapanda. Daktari, mimi nikihisi hivi na hivi na hivi, basi najua wazi mimi pressure yangu inapanda. Huu ugonjwa wa pressure ni ile tunaita sumu ya chini kwa chini. Watu wengi sana wanatembea barabarani na pressure zao za mwili ziko juu sana, na hawajifahamu. Hawajui kama wako na shida ya pressure kwa sababu hawajapimwa. Mtu anatembea tu kawaida, anafanya shughuli zake kama kawaida, na hii pressure inamla ndani kwa ndani. Mpaka atakapokwenda hospitali ikiwa amebwagwa na kitu, then unaona pressure yake iko juu sana. Na mara nyingine jambo la kusikitisha ni mpaka mtu amepata ule tuseme ugonjwa wa moyo, mshtuko wa moyo kama heart attack, mtu amepata ugonjwa wa baridi, ndio anajulikana mtu ako na ugonjwa wa pressure. Inatakikana
Wapenzi watazamaji, mara kwa mara muende hospitali muangaliwe presha yenu iko kiasi gani, presha iko juu ama iko chini, presha yako iko sawa sawa ama imezidi. Mpenzi mtazamaji, kwa sababu kama nilivyosema watu wengi wanatembea mabarabarani na presha zao ziko juu. So ukienda hospitali utaona presha yako iko juu. Vile vile kuna watu wengine wako na ile hofu ya hospitali. Kila akienda hospitali inaonekana presha yake iko juu sana, lakini akiwa nyumbani presha yake iko sawa. Ile kuna kitu kwa Kiingereza inaitwa white coat hypertension. Yani mtu ako na presha ya kupanda wakati amemwona daktari ama wakati ako kwenye kituo cha afya. Wagonjwa kama hawa tunawashauri wawe wakipimwa presha nyumbani kuangalia ile presha yao iko sawa ama haiko sawa. Baada ya kuonekana kuwa uko na ugonjwa wa presha ama kuonekana presha yako iko juu, utafanya nini mpenzi mtazamaji? Nasaha ambazo nitakupa mimi kama family doctor kwako wewe mtazamaji ni kwa baada presha yako kuwa juu, lazima utapata maelezo kutoka kwa mhudumu wako wa afya. Atakueleza mambo kadha wa kadha ili kudhibiti presha yako kiwango kizuri na kukusababishia usipate athari ama usipate complications ambazo zinasababishwa na huu ugonjwa wa presha yako ya mwili kupanda juu. Mambo ambayo nitakunasihi ni kama mambo ambayo tumezungumzia katika vipindi vilivyopita: ubadilishaji wa mwendo wako wa maisha, lifestyle modification. Ikiwa unavuta sigara, uache kuvuta sigara. Ikiwa unatia chumvi kwenye chakula chako, unapunguza kiwango cha chumvi. Ikiwa unakunywa pombe, unawacha kunywa pombe. Unaanza kufanya mazoezi japo kwa uchache, dakika 30 kwa siku 5 za wiki. Unajaribu kupunguza mwili wako. Hivi ni vitu ambavyo vinaweza kusababishia ama kukurahisishia kudhibiti kwako kwa ugonjwa wa presha. Vile vile kulingana kiwango chako cha presha, vile daktari amekupima na akakiona kiko juu kiasi gani, kuna classes ambazo sitaki kuingia kwa kina katika kueleza kwa sababu nitazidi kuwachanganya. Kuna classes ama kuna kiwango kadha wa kadha wa presha yako, basi daktari anaweza kukushauri uanze mazoezi peke yake na kuangalia mambo yako ya chakula, ama anaweza kukuanzishia dawa utumie ili kudhibiti presha yako. Na kulingana na presha yako vile iko kubwa ama iko juu, daktari atakushauri utumie dawa sampuli moja, dawa sampuli mbili, ama dawa sampuli tatu, kulingana na ule ugumu wa presha yako ama ule ujuu wa presha yako kuwa vipi. Na wagonjwa wengi ambao nawaona mimi, wasiwasi wao mkubwa wakiambiwa wako na shida ya presha, wakitaka kuanzishiwa madawa wanakuwa wazito, wanakataa. Oh, mimi nikitumia dawa za presha, hizi dawa za presha zitaniharibu figo yangu, dawa za presha zitaniharibu mwili wangu. Ah, nikianza kutumia dawa za presha mimi nitakuwa natumia dawa za presha maisha yangu yote. Mpenzi mtazamaji, presha yako ikiwa juu ndio inakuletea athari katika mwili wako. Hizi dawa ni kusaidia kuregesha presha yako katika kiwango kinachohitajika katika mwili wako, na vile vile kuepuka usipate madhara mingi katika mwili wako. Hizi dawa hazikuletei maradhi ama hazikuletei complications kuliko vile ile pressure itakavyokuletea complications katika mwili wako. Mpenzi mtazamaji, swala la pressure ni milidara kwa muhtasari kabisa, ili wewe ukienda kupima pressure yako katika kituo cha afya upate kumuuliza maswali mhudumu wako wa afya, apate kukueleza kwa ufasaha ama kwa kina ama kwa urefu kuhusu hili jambo la presha. Ikiwa uko na swali ewe mtazamaji, ikiwa uko na maoni, tafadhali wasiliana na sisi katika mitandao yetu ya kijamii. Tutakujibu swali lako kwa kadri vile tunavyoweza, ama tutakushauri uende katika kituo cha afya ili upate maelezo ya kina kutoka kwa mhudumu wako wa afya. Kwa majina, mimi naitwa Dr. Alamin Suleiman. Mimi ni family doctor, consultant family physician kutoka Ruby Family Care Clinic, Malindi. Shukrani.